Na nimesikia wewe msanii. Mimi msanii. Msanii unatoa wapi hela za kujenga vitu nzuri kalikali kama hizi? Unajua nilipokuwa kwa EZEKIEL niliwekeza sana. Kwao niliwekeza hela nyingi za kufanya muziki. Kwa sasa hivi nazitumia. Nimetoka kwa wash nimeingia kwenye muziki mzuri. Maana EZEKIEL kule ilikuwa ni wash tu, hakuna mahubiri. Twende nalo. Inakuaje nite Eric Mkabwa, tuko maeneo fulani hivi amazing, tuko maeneo ya Mombasa. Baada ya Shakahola tukaona ni vizuri tupite Mombasa. Hapa kunaitwaje kaka? Bamburi mwisho. Tunakuwa tunapiga story na manangu hapa wa nguvu, ana story sijui tuseme tatanishi ama tuseme namna vile, lakini eka kitako tujue ana yapi ya kutuambia siku ya leo. Inakuaje bro? Safi sana, vipi hali? Niko vizuri. Kwanza shukrani kwa kunikaribisha kwa roho mkunjufu, roho nzuri kweli. Karibu kwangu. Unavyoona hapa mazingira ya kwangu ndio yalivyo. Tunashukuru Mungu ni mwema. Na nimesikia wewe msanii? Mimi msanii. Msanii unatoa wapi hela za kujenga vitu nzuri kalikali kama hizi? Unajua nilipokuwa kwa EZEKIEL niliwekeza sana. Kwao niliwekeza hela nyingi za kufanya muziki. Kwa sasa hivi nazitumia. Nimetoka kwa wash nimeingia kwenye muziki mzuri. Maana EZEKIEL kule ilikuwa ni wash tu, hakuna mahubiri. Twende nalo. Kaka, unajua unanizingua kwa sababu yani mimi ni introduction tu, alafu unaanza na mambo ya ajabu ajabu. Hebu kwanza tuambie kwa EZEKIEL, ukiitaja EZEKIEL, wewe ulikuwa department gani? Mimi nilikuwa nasimamia wanamuziki wote, nasimamia sound. I was the engineer. Ina maana mimi ndo nilikuwa nalipwa pesa nyingi sana. I was the MD, nafundisha muziki, naangalia wanamuziki, nachukua pesa za wanamuziki. Na hakikisha wamekula vizuri na wamevaa na nyumba zao zimelipwa. Na mimi ndo nilikuwa nalipwa sana. Yaani nikikwambia nalipwa, jua nalipwa. Okay, naweza kwa sababu jengo kama hili linaambatana na maneno yako na nikiangalia kwanza umri wako. Kwanza wewe una miaka ngapi kaka? Mimi nina miaka 37. 37? Ndugu yangu, nina miaka 37 hivi nilivyokaa hivi. Miaka 37. Kando na EZEKIEL, hela zako zingine ulikuwa unatoa wapi? Kando na EZEKIEL, ndio tuingie kwanza deep. Mimi nina kazi nyingi. Kila siku unatoka hapa nikienda Tanzania, ndugu yangu, unafanya biashara. Mimi ni bwana biashara. Kando na kumchunguza EZEKIEL Tanzania, mimi nafanya biashara Tanzania. Na nimetoka kuambiana kwenye media fulani, nimeingia rafiki yangu mmoja hapo nikamwambia kuwa mimi nafanyaga biashara Tanzania. Na nikishatoka Tanzania nakwenda kwenye kanisa langu. Hivi utoke wazi, mambo mengi yameibuka, watu wameongea mambo mengi, EZEKIEL, Makenzi. Sasa hivi nimetoka Shakahola kutafuta maneno pia ya Makenzi. Alafu, all of a sudden, nikija, rafiki yangu kwanza nasema asante kwa Pashwa TV. Mwanangu wa nguvu sana, tumekutana na maeneo mengi, alafu mwenye support kwangu na upendo mwingi. Akaniambia, mko naye na nilikuwa nakutafuta sana kaka. Tuambie, kina kaupa, pole pole. Kwa EZEKIEL kwanza wewe uliingiaje, alikuwa projaje, alijuaje, alikuamini aje? Na sasa hivi kwanza akiona hii picha na naye wewe kijana wangu, kwanza tuambie uliingiaje kule? Mimi EZEKIEL ananijua. Nimetoka Bongo kufanya kazi nikafika Kenya. Nilipofika tu Kenya, kitu cha kwanza nasikia simu inaita. Kuangalia ni unamba, EZEKIEL ananipigia. Siku sita mimi nikaenda kufanya kazi, akaniingiza kwenye chumba chake, akaanza kufanya mojero na mimi. Unataka nikulipe chingapi? Kwa hiyo una invest Mombasa, hapa ni Bamburi, lakini wewe si Mkenya. Mimi ni Mkenya halisi, watu wajui hilo. Mimi ni Mkenya halisi. Umesema wakati umetoka Tanzania, EZEKIEL alikupigia simu. Mimi nimefanya Tanzania miaka sita. Nimefanya Tanzania, nimerudi tu Kenya hivi kufika tu kulandi tu, pap! Napokea simu ya EZEKIEL. Uko wapi? Nimesikia uko. Njoo. Nahitaji wanamuziki. Ndo akaniita sasa. Na pale tukizungumzia katika uimbaji, wewe ulikuwa pia miongoni wa wale watu walikuwa naimba mwanzo ama wewe ulikuwa tu nyuma ya tent? Mimi siimbi ndugu yangu, mimi nafundisha watu kuimba ama mentor. Yani mimi nikikufundisha wewe ndo unaimba vizuri, mimi kazi yangu ni kama mwalimu, nakupa 50 unatafuta 50 mwenyewe na kupiga magitaa yote. Mimi bado ni producer. Unaona, sasa kwenye masuala ya muziki ndio imenifanya nimeingia kwa EZEKIEL na nimefanya kazi kwa EZEKIEL mpaka nikatoka kwa EZEKIEL. Iweje unafunza watu wa EZEKIEL kuimba ama uimbaji ama kucheza vyombo? Na mara mingi tukiona EZEKIEL ameingia kwenye stage, anapiga mavoko yeye mwenyewe na wadada wale wanambaki wale wanakoga nyuma tu wajui. Alafu iweje unafunza lakini hawapati kibali cha kuja kwenye screen tuwaone? Kwanza rafiki yangu Tema Mat, uliona pia EZEKIEL akiimba? Ni nyimbo gani ameimba hiyo? Nyimbo zenye zina autotune. Nyimbo akiimba zinakaa ni kama ana rap nyimbo za Kikikuyu. Wewe unasikiaga sauti yake hata ina kii?
akiimba nyimbo moja utafikiri ameimba sijui Ohangla. Na wakati Ohangla wenyewe sauti mbovu lakini unacheza unasikia ukatike. Yake uweze katika ndugu yangu. Kuna nyimbo anaimba. Hata wanamuziki wako utawafundisha mpaka uchoki. Ukiwafundisha leo kesho wanasahau. Huyu mzee mwenye vokali zile wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni Mungu. Usikiangize na vokali bwana. Mtoto wangu hata anamshinda kuimba. Wewe unasema vokali, vokali gani? Bila wasema hivi. Ziko kwenye kigani kwanza? Eh? Sauti moja. Kama utafikiri sijui ni kondoo yupi aliyewika. Ukasikia ni kondoo anawika saa. Kuku na kondoo. Sasa utafikiri ni kuku la asubuhi limeanza kuwika. Ndio anavyoimba hivi. Hamna lolote. Okay, tuingie kwenye climax. Ezekiel amefanya, umefika mahali umefanya hadi kupata nafasi ya kuwa na jengo kama hili ama majengo kama haya. Lipi uliona hasa lika ukafikiria ama kwa mawazo yako ukafikiria hapa sipakai na ondoka. Na hapa si mahali pa kukaa na ondoka. Na macho yake yakafunguka. Lipi uliona? Mimi nimemuona tangu 2013. Nimevumilia tu. Mimi kutaka kuja kumuona ilibidi nianze kufanya kazi na yeye. Nilipofanya kazi na yeye ndo nikajua aswa ni kitu gani kinachonifanya mimi niondoke. Unaona? Tabia ya kuuzia watu vitambaa na maji sipendi. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu unafanya huduma ya Mungu, kwa nini uuzie watu vitambaa na maji? Eh? Kwa nini uitishe watu hela kwenye makanisa hivyo? Eh? Kwa eti kwani nyota inauzwa imekuwa ni maduka ya Wasomali yanauza madera kila siku kwenye wholesale? Jamani, si mtu kama ni mponyaji unakuja tu unawaponya na kazi inaisha. Mambo yote hayo ndo yananifanya mimi simuamini kabisa na simpendi na roho yangu yote. Kuna mzee kwenye Biblia alikuwa amejilaza kwenye kodoro miaka mingi sana. Yesu akamwambia beba kodoro lako na ukaende kwa mtu fulani ukaoge siji mara ngapi na akaenda akawa salama. Uamini kama Ezekiel ni mfano bora, anatumia zile njia pia Yesu alikuwa anatumia kuwaponya watu. Umesema mzee kwenye Biblia. Mzee kwenye Biblia ni tofauti na Ezekiel. Ezekiel ni binadamu tu, yule yupo kwenye kitabu na ni karne zilizopita. Yeye yule anachofanya hamna kitu, anachukua tu hela za watu bure, watu wanakuja pale wanalala pale mpaka mwisho wanakufia pale. Ndio mambo gani haya? Alafu anaambia miujiza gani? Ya kununua nyota, unatangaza nyota kwenye TV. Kwa ni mekua nyama, unanua buchari? Wewe umekuwa karibu na Ezekiel. Na Ezekiel wakati aliuziwa TV na Pastor Mackenzie. Ikakuwa kuna utata, kuwa anakielewa ambacho kinafanyika Shakahola. Kwa kutoka 2013, mpaka hadi anauziwa TV na mambo zikaanza kuhappen. Unalipi la kusema? Kwanza yo TV ya kumaliza kulipa. Kawaida Ezekiel ni mgumu kama mawe. Yani tangu watu ilake kwenye mkono hivi. Kaka na haya mafanikio haya. Mafanikio yapi? Umeona amenulia nani gari? Au majumba anayojenga yake binafsi ndio mnasema mafanikio. Na yeye hela za watu hizo anatumia. Si atuweza kwake binafsi. Na haya yako mafanikio haya. Yeah. Kwa kwake. Yapi mafanikio yote ameyapata na pesa za watu na kuwafanyia wash. Nani asiye juu? Zili kufikiaje ndio sasa wewe ukawa pia uko salama, uko vizuri, maisha unapiga. Na mimi nilikubali kuingia kwenye wash. Sasa nitafanyaje? Na nafanya kazi huko ndani na nalipo kulingana na sadaka za watu unazotoa. Mtu unakosa rent, unakwenda kwa Ezekiel unalipa, unabaki unalala njaa. Ndio mambo gani haya sasa? Ndio mambo gani? Si mambo ya wash haya. Mwanaume mimi ananikera. Mwanaume una tabia kama sijui za nani. Yaani mimi nikisikia mtu akiitwa jina Ezekiel nahisi ni kama yani nimekanyaga. Yaani nahisi ni kama nimekanyaga mikojo sijui wapi, simpendi na roho yangu yote. Businessman. Wewe umepigiwa simu na mzee mkubwa Pastor Ezekiel. Ukaingia kwenye jengo ama kwenye kanisa lake mkaanza kufanya kazi. Mwanzo huyu kaka alikuwa vipi? Tofauti ya Ezekiel wa sasa hivi na wa 2013, hebu tuambie. Wa sasa hivi ana kiburi sana. Wa kitambo alikuwa mpole na alikuwa anavaa nguo za kumtoshea. Sasa hivi kawa kama 1GB. Anavaa nguo kubwa utafikiri mwimbaji wa reggae. Alikuwa mnono. Alikuwa yule ana mwili sana. Sasa hivi kakonda, sasa hivi kaishiwa. Hela zinammaliza. Sasa ila gani hizo unatajirika huku unaishu. Unabaki tu kama skeleton, eh? Ndio ila gani hizo? Ni hata amshuke na wasiwasi. Mtu si akipata ila anafaa afanikiwe anone. Sasa mtu anenepi. Yeye mwenyewe ndio huyo. Hela nyingi za kazi gani kama unenepi? Wewe mwenyewe ukianza kunenepa lazima tunajua una hela. Sasa una hela alafu ukonde. Si utasema unaumwa? Kaka, vile wewe unajua umekana Ezekiel, unaweza tuambia mhubiri yupi mwema? Mhubiri yupi tunaweza tukamfuatilia tukamwamini basi? Mhubiri mzuri mnaweza mkamfuatilia ni mhubiri asiyeitisha watu hela kwenye mitandao. Eh? Huyo Ezekiel na pius wake mwiru anasema mbaba wa kiroho wote ni watu wa wash. Mtu anaacha huduma anakwenda kutafuta urais. Ndio mambo gani yani?
Umekuwa mtu wa karibu na Pastor Ezekiel. Ulifanikiwa kufikia wachungaji wengine labda hizo meeting kwa sababu ya yeye kuamini kama labda PA na kujua huyu ni mwanangu wa nguvu na muamini kwa vitu zangu. Akakupa nafasi kidogo ya kutembelea Mwiru, kutembelea wale rafiki zake. Mimi hata angenipa nafasi Mwiru siwezi mtembelea. Kitu siwezi. Ni mtembele mwanabiashara mimi. Alishatamka. Mimi alishatamka kama mtenda. Hajawahi lakini mimi tangu Mavueni naanza kujengwa mimi nimekanyaga na miguu yangu kabla ikiwa msitu. Tumekanyaga wote pale. Anasemaga kwenye media eti Pius Miro alienda akabalishana viatu au uongo kwani wamekoa ganga wakiwa wa kienyeji mnabalishana viatu ndio mfanye nini? Kwani mnafanya matambiko hapa? Nimemwambia Pashwa TV hapa waache kuache kudanganywa huko. Wanaambiwa eti walibalishana viatu wakavalishana magambu tu ndio mambo gani hayo sasa? Tulikwenda pale sisi kama wanamuziki siku ya kwanza tumeenda kuonesha shamba niliambiwa nitafute gari tukaenda kule. Tulipoenda tukaanza kuonesha mipaka. Kipindi hicho ilikuwa eka 92 zilikuwa zimepatikana. Na sasa hivi ni eka nyingi, kajenga shule, kajenga police station, alikuwa anataka kujenga paka mochwari, bahati mbaya tu alishikwa. Police station? Kwenye kanisa, uniambie kama ni jumba la serikali, Moi Stadium, ama ni kitu gani, manake mimi siwaelewi. Police station kwenye kanisa, wewe unaona hivi itakuwa ni jumba la Mungu ama itakuwa ni museum? Museum hili. Ambao unaikuwa sanamu basi. Kwa hiyo ina maana mtu akifaenda kaikwe pale. Siku zote bado ukiwa na labda tukimalizia tukienda kwenye kukamilisha tuambie ulishaiona Makenzi akija kwenye kanisani na labda waliongea nini. Makenzi siku zote hawezi kuja kwenye kanisa. Makenzi ni mtu mkubwa sana. Ezekiel mwenyewe ndo anamfuata Makenzi kama kondoo. Manake anadai hela yake alimuuzia Ezekiel station na Makenzi mwenye hajawahi jitokeza. Ezekiel ndo aliyokuwa anakwenda mpaka Sakaola kudai deni, kulipa deni huko. Makenzi ni mtu maarufu anashimwa na watu wengi sana na ameshafanya wash nyingi mpaka sasa hivi anaua watu. Sasa kwa nini wewe tusubiri mpaka tusikie Ezekiel anaanza kuua watu? Ndio mambo gani haya? Ezekiel ndo anamfuata Makenzi. Sasa hivi kamruka. Makenzi hakuwa ifuata Ezekiel. Hajawahi fuatana naye siku moja sijamuona. Ana kiburicho. Kwa hiyo vile Makenzi yupo ndani saa hii ni unataka kumaanisha ni raha yake Ezekiel kwa sababu deni hatalipa. Maana umesema mwenyewe yeye ni mkono berika ama mkono gamu. Ni kweli. Yeye atoe hela ndugu yangu. Yaani mpaka ukule hela za Ezekiel. Lazima wewe umeenda kwa mganga kwanza na wewe pia. Umejitahidi. Maana yake mganga mwenyewe. Vipi anafanya kazi? Kazi gani hiyo? Kazi ya woshoshi hiyo na kudanganya watu watapona na watapona. Lakini utakosa kulipwa vipi? Na wewe unafanya kazi. Mimi nitalipwa na hela zake kihalali si hata aanze kudanganya. Unafanya kazi ya kulipa fiti. Mimi nalipwa kwa sababu nafanya kazi, si ndio? Yeye akifanya woshoshi afanye. Mimi ninachojua ni hela, lakini hela hiyo hata ukinilipa hainisaidii. Unaona? Lakini kaka imekusaidia, acha kukiri, imekusaidia. Majengo haya jamani. Wewe unadhani ningekuwa yamenisaidia sasa hivi ningekuwa naongea kwenye mimi? Nimesaidiwa na mambo yangu binafsi nikiwa nafanya pale, hela zake ndo nazikula zangu, za kwangu naziweka. Haya tuambie ulikuwa unapiga hela ngapi kwa Ezekiel? Hiyo nao siwezi sema, nikisema nitawaibisha. Nimemwambia jamaa wangu wa Pashwa TV, nimesema siwezi kuambia, nikiwaambia mtacheka. Maana yule jamaa ni mbaili. Sasa kama mimi nilikuwa nalipwa kiwango cha juu na wenzangu walikuwa nalipwa cha chini. Hebu niulize, hao wenzangu walikuwa nalia vipi na mpaka sasa hivi mtu analia? Wewe niambia, mtu Jumatatu mpaka Jumatatu yupo kanisani. Hana time ya mke wake, hana time ya mume wake. Anasema watu wana ndoa wakati wafanyakazi wake wenyewe wa ndani huko hawana ndoa au binafsi hawana ndoa. Kwa sababu ndoa zinaharibika. Ile siku mke anakuhitaji, wewe upo kanisani. Ile siku mume anakuhitaji, wewe upo kanisani. Utakuwa na muda lini? Hata wewe mwenyewe unaona umeshtuka. Mimi sijasikia haya. Ndoa ya sasa msidanganywe huko, sijui wewe kuna nani anaongea, kuna nani? Hamna, wote wanafanya kufeki. Mkitaka news njooni nitawapatia. Nitawapatia full story. Huyu jamaa siwadanganya na mimi sitakaa mpaka hilo kanisa kila mmoja atatoka. Kama kawaida wachawi wanaelewana sana. Wachawi ukienda kwa nini fulani, kijiji fulani ama mji fulani, wachawi huwa wana lugha zao. Ezekiel kama ni mchawi, itakuwaje ameenda Kisii akatangaza, sijui kama unaona hiyo video imepita kwenye mtandao, Ezekiel anasema Kisii ni shamba lina toruba nzuri sana, paipai, miwa, mahindi inatoka kule. Ni nani aliyeleta mchawi katika eneo la Kisii? Ni mchawi alitoka wapi? Hebu tuambie kuhusu hilo. Anaweza kuwa yeye ni mchawi alafu anavuruga wachawi? Yaani unajua mnachotakana kujua ni yule jamaa ameshakuwa sa content creator. Kila akija anakuja na topic yake mpya. Na sasa watu wanamfahamu. Ameshakuwa content creator. Ameshakuwa content creator. Wewe utaniambiaje Kisii? Kwani tangu watu wamezaliwa mpaka wamekuwa hawajui kama kuna wachawi makumi?
Wanajua kila kabila si kuna mila zake. Mm-hmm. Wewe utakuja hapo kama nani useme sijui nani ameleta mchai. Itakuwa wewe ndio umeleta au wachai wamekuja. Eh. Itakuwa yeye mwenye ndio amewaleta amewaleta. Unajua wewe kwanza nimejua nimesikia wewe ni mwimbaji mwanamuziki mm-hmm. au sio kama sijakosea. Mm-hmm. Au uone kama utabaniwa mambo mengi ama vitu vingi kwa muziki wako kwa sababu yote amekuzidi hapa kwanza sana sana pa Kenya yote amekuzidi. Anakufungia kabisa kabisa. Anakubana kabisa kabisa. Ulitoka kwake una unamfokea, unamsema sema, uone kama unafungia barabara zako za kufanya muziki wako. Na bado muziki kikataa nafanya biashara. Mimi siwezi acha kitu nilichokipanga. Hata pia mimi nimetumwa na Mungu. Kama yeye aliitwa na Mungu na mimi pia nimeitwa na Mungu. Kwa hiyo wakinifungia kwenye kuimba, nitafanya biashara. Sasa wanifungie kwenye biashara nitajua wewe ni mwanaume. Na kama anaona hii video, aendelee kuniongea. Na akiniongea tu akitaja jina langu Big Boss hivi, pap. Nina mengi ya kusema. Anakujua kana nani? Yeye mwenyewe ananijua Big Boss. Kwenye mitandao ameniona, kwani hajawi ni text. Si ananifuata mpaka kwenye TikTok. Anasemaje? Mwanangu njoo kanisani. Mwamini mwanae amenizata amejua nimetoka na nimetoka na wapi, nimezaliwa wapi. Mimi nakuaje mwanae? Mimi naweza kuwa mwanae mtu amekonda hivi 1GB unao. Hebu angalia. Mtu mzima babako huyo. Baba wa nani? Baba wangu mimi. Wanasema sahani ile ilishaikulisha. Hata iweje lazima uheshimu. Au ufikiri hilo? Na sahani ilishaikulisha chakula ambacho kimeoza pia sio lazima uheshimu. Maana yake inaweza kuwa unalishwa lakini chakula kilichooza. Eh. Kwa hivyo kwa ufupi ulilisha zilizooza. Mabaki ndo niliolishwa mimi. Sio chakula kifresh. Chakula cha fresh nimelishwa na watu wengi sio EZEKIEL'S nilipa. Haiwezi nilisha mimi chakula fresh. Akinilisha chakula fresh ningekuwa nishafariki sasa hivi. Ndio angekeka sumu sasa. Kwa hivyo ulikuwa mahali ambapo ni mahali pazuri pana taa ya kukuonyesha huyu mchungaji mzuri ama hili kanisa ni nzuri, huu msikiti ni mzuri. Hebu tuambie kwa kiwango chako kanisa gani nzuri hapa Kenya? Makanisa yote ni mazuri kasoro makanisa ya kufanya wash. Naelewa wachungaji siku hizo wamekuwa na biashara, kila mmoja anataka onesha mali zake kwenye mitandao. Nafuga kuku, nafuga njiwa. Siku hizi pewa manjiwa na makuku yanatumika kishetani. Tutajuaje kama mko kwenye makundi ya kishetani? Tutajuaje? Mnatuonesha vile mbona wakati mkiwa amku tuonesha hizo mali zenu? Sasa hivi mmepata ndio mnaanza kwenda kwenye mitandao. Oh, wanasema mimi nakula pesa za watu. Oneni, niko na shamba, niko na nini? Ya kazi gani? Kidogo tu. Unafanya nini? Ya kazi gani kutuonesha mali zako vile umekuwa tajiri, vile watu wanatoa kisha watu waona hata akili. Mtu anakwenda kwenye wida anasema, serikali imetufungia account. Usifungue nyingine. Tumeni hapo hapo wajue kuwa nyinyi mnatuma na Mungu anatenda. Mnafanywa wash. Mtu anatoka kwenye gereza simina sinaitaga jela baridi alipofungwa sijui wiki moja sijui wiki mbili. Unatoka huko alafu unaanza kuambia washirika vile umeenda hasara milioni 20. Ndio mambo gani ya? Bali useme umeenda hasara watu kupona, unasema umeenda hasara watu pesa shilingi milioni 20. Ndio mambo gani? Anaeka hila mbele. Amemfundisha paka mke wake yule mkamba yule. Anaitwa nani? Mkake mkamba huyo? Mke wake mkamba huyo anaitwa nani huyo? Umeupe kupitiliza utafikiri anapaka mafuta. Anaitwa nani? Simjui. Sara. Umeupe sana mpaka unaweza kufikiri anapaka mafuta sana ya kujibleach. Anaitwa nani? Sikia pasha anasema Sara. Sara. Ndio huyo. Jina lenyewe bovu kama spirimi. Ndio huyo sasa. Ndio huyo. Amemfundisha kufanya wash naye. Umesema unaitwaje? Mimi naitwa Big Boss. Tuko hapa Bamburi na Big Boss. Yaani sijui ingekuwaje. Na ni kila mara nikikuja Mombasa nitakuwa nikitafuta mwanangu tupige story, kwa maana najua kwenye comment section itajaa moto sana na watu wengi watakuwa nataka kujua kwanza wewe ni nani, na kwa zile comments zitafanya mimi nirejee Mombasa tuambie kulingana na comments ndio tutakuwa tukizungumzia. Anyway, bado tutazungumza na Big Boss tukijua form ni gani mapasta bila tu kuko mnasikia vile mambo ina flow hapa. Anyway, tukimalizia. Kuna ubaya wa mtu na kuna uzuri wa mtu. Tukimalizia tu. Uzuri wa Pastor EZEKIEL'. Kidogo tu. Ana uzuri. Ndugu yangu EZEKIEL' ana uzuri wote. Yule ni mnyama mkubwa. EZEKIEL' uzuri gani? Wewe uliona kwenye TV anafukuza mpaka wanamuziki ndio mzuri gani? Anakuambia toka na nguo zako zote nenda. Ndio uzuri gani? Kwenye media basi hata ujifunge mdomo lako ile uanze uongee kwa utaratibu, unafungua bakuli unaanza kusema mtu kwenye media, jamani ni pasta gani wewe? Ushamwona Tanganga akifanya hivyo ama huyo businessman wake mwenzake anaitwa Pius Mwiru akifanya hivyo? Wana heshima yeye, hata ana heshima mbele ya media.
kuna rules and guidelines kwenye mitandao. Uwezi tu pa unaamka unataja mtu tena unamulika na kamera. Ndio mambo gani ya? Mimi ningepewa nafasi kwenye serikali, huyu mtu angekuwa Kenya. Angeama nikampeleka Uganda ama hata akaenda nchi nyingine ambako hata hakuna Mkenya hata mmoja. Maana kwa Kenya ndio wanaathirika. Kwanza wanawake. Watu wanaitwa hawa wanawake ma single parent. Wanaitwa rejects. Mm. Tena li mtu limekwenda hapo limekaa sijui anataka Ezekiel amoe. Hana nguvu za kiume yule. Watabaki tumo. Haezi waoa. Nguvu za kiume zilishakwisha kitambo. Juzi tuna huyu mwimbaji kutoka Kisii anaitwa Imbara Mbambo. Unamfahamu? Ndio. Amelia sana kwenye mitandao akituma ujumbe kwenye mitandao umfikie Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel amemnyang'anya channel. Kwako wewe kwa Imbara Mbamba, Pastor Ezekiel unaona ni kama hakumwamini vile vitu wanafanya na kuchukua content yake na kuweka kwake hadi akamfungia channel. Maoni yako ni yapi? Anaweza akafungia watu channel wenye hawamjui. Ajaribu ya kwangu. Aingie kwenye anze kwenye TikTok. Nimefungua leo YouTube inaitwa Big Boss Kenya. Aingie kwenye YouTube aifunge. Akishamaliza kuifunga aende kokote. Ajaribu aone. Mimi nafunga zake zote tena na mdomo. Sisi tunajulikana mpaka na watu wa YouTube na Facebook kwa watu ringi. Ajaribu aone. Embara Mbamba amefungiwa channel kwa sababu yeye amepost video yake na anamuogopa. Mimi simuogopi. Akitaka aje binafsi nitaongea na yeye. Akitaka tume maluya nitaongea na yeye. Akitaka tume watu ni sawa, nitapambana nao hata akinitumia jangili. Kwani watu wananitishia wake wengi sana. Wananiambia niseme mali nipo. Sasa hivi nipo Bamburi, nipo na nyinyi. Nikitoka hapa naenda Shanzu wakanifuate. Mimi siogopi Shanzu pale kwake. Naenda kwenye kanisa. Kaka mimi nimeenda pale, nimeinuliwa na pale askari wa Ezekiel. Wewe unaona utaponyeka. Askari gani wale ambao watu wametoka kwenye misitu wakiwa wanabeba mawe? Walinivurusha wale? Kuna wezi mimi siwezi furushwa, wajaribu waone. Nipiga zangu mbio kwe. Ukifanya nini? Toroka mimi. Kisa na maana? Isichapwe. Ka, wewe unaogopa kuchapwa? Hapana, mimi ndo kinachonilisha mimi ni kuchapwa. Kwa hiyo mimi ukinipiga na maneno, ukinipiga ngumi ndio ninavyosikia raha. Hata watu wanavyonitukana kwenye comment ndio napata nguvu ya kufanya content zaidi. Si unaona? Na ni content original, true story, sio mambo ya fake. Mimi sifanyi biashara. Mimi siwezi ngojea kwa sababu mimi mamangu ni mjane na mimi ni mtoto wa mjane. So mimi nahitaji kubembeleza. Mimi si sitaka viboko jamani. Ndio maana yake. Mbona unapandisha kiburi kiasi hicho? Sasa nyinyi ndio wale mliolelewa na mabibi na mababu. Unajua ni mnapenda sana kulegelegea. Mimi nilibebewa. Mimi babangu mwenyewe yupo kwenye serikali mwanajeshi. Kwa hiyo ina maana maisha ndio kula ni ya kuruka churachura. Yaani unashika kichwa na miguu unaanza kurukaruka. Utakuwaje mpole? Anyway, tumekuwa tukipiga story na Big Boss hapa Bamburi mjini Mombasa. Kama una swali tu la kuuliza mwanetu hapa hivi kwenye comment section iko wazi, kuja na maswali na tutakuwa tukijibu kila time tukikuja Mombasa. Jibu la swali lako utakuwa umepata. Unahisi Mkabwa, tumeongea story mingi, hujaguzia hapa na pale, nafasi ni yako, unaweza kaongea. Mimi naongea kwa washirika wa Ezekiel walio konki sana, tafadhalini. Kabla mjienda, sijawakataza msiende. Nendeni kwa huyo mtumishi. Lakini mtu yote anayenisikiliza, before uende kwa mtumishi, kwanza mchunguze. Na usikubali kutoa hela yako bure kabla hujaona. Kwani wamekuwa waganga wa kienyeji? Kwa nini wachungaji wanafanya biashara? Zamani ulikuwa unatoa kitu chochote, unatoa kama embe, unatoa chungwa. Sasa hivi wamefanya exchange, barter trade. Badala ya kutoa wanyama, badala ya kutoa matunda, unatoa hela. Tena wanakuwekea kipimo. Mwingine anasema 310. Ezekiel yake pesa chini sana kuvunja madhabahu ni 5000. Wewe niambie, hiyo ni renti ya mtu mwezi mzima. Kwa hiyo chunguzeni, wacheni kufanywa. Na nyinyi wanawake mnao athirika nyinyi na Ezekiel na mnaitwa rejects. Acheni na msiwahi patia watoto wenu majina kama Ezekiel. Watalaaniwa vibaya, jina lilishalaaniwa hilo la mawashwash. Jamani, ka, watu wa mshauriki. Mimi sitacha kuongea mpaka mbadilike. Ndio nishamaliza hivyo. Namaliza na hasira hivyo. Anyway, tuko maeneo ya Mombasa. Kwanza asante sana kwa mwanangu wa nguvu, naitwa Pashwa TV, kwa kunipa hii nafasi ya kupiga story na mwanangu wa nguvu hapa hivi Big Boss. Kwangu paka kwako nasema asante kwa kutizama hii video ikianza paka vile imeisha. Shalom, shalom. Bye bye.